Ni matumaini yangu kwa jambo mpenzi mtazamaji. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tuanze utabiri kwa kuangalia tathmini ya mvua katika kipindi cha 24 zilizopita kabla saa 3 usiku ya leo, ambapo tunaona maeneo mbalimbali hapa nchini yameendelea kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani hii. Picha zetu za seta zinaonyesha upo hali ya mawingu ya mvua hasa katika maeneo kanda ya pwani, maeneo kanda za Victoria kuelekea magharibi mwa nchi. Hali ambayo inatarajiwa kuendelea kusababisha mvua katika maeneo hayo. Usiku wa leo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba maeneo kanda za Victoria na magharibi mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua zopatana ngurumo katika maeneo machache, ambapo hali kama hiyo inatarajiwa pa katika maeneo yote ukanda wa pwani pamoja na mikoa ya Ruvuma na Morogoro. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kati na nyanda za juu kusini magharibi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache. Hapo kesho ni matumaini yetu kwamba maeneo kanda za Victoria na magharibi mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu, mvua zopatana ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yote ukanda wa pwani kijumuisha visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo ya kati, nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Ruvuma pamoja na Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi moja na mvua zopatana ngurumo katika maeneo machache. Upepo wa pwani kwa kesho unatarajiwa kuvuma kasi kilomita 30 kwa saa kutoka kusini mashariki katika pwani yote. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kasi kilomita 10 kwa saa kutoka kusini. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Fatavu ni viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kwa kesho kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuanzia 33 katika mji wa Dar es Salaam. Jua litaanza kuchomoza Mtwara ikianza saa 12:25 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa saa 1:06 nyakati za asubuhi. Na itazama mapema zaidi Mtwara ikianza saa 12:29 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa saa 1:11 nyakati za jioni. Kwa kumalizia utabiri mpenzi mtazamaji, hivi ni viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa barani Afrika, ambapo kwa kesho kiwango cha juu zaidi tutatarajia kitakuwa joto 44 katika mji wa Jamena nchini Chad. Na kufika hapa mpenzi mtazamaji, ndio tunafika tamati ya utabiri kwa sasa. Asante kwa usikivu na usiku mwema.